atewe na ndi bitwa presidenti wa Kenya nwawe rwa mwagi twadari kanaga twinawe hindi twale kya makya DP na delire ngai ni regiu kuigwa mahoya makwa mheshimiwa bwana Kenneth regiu ni support team ya Murang'a ni ndo wa support serikali ya Simio MP aliyo the mwihaha ndi mushokorie gatho ni ndo wa support serikali ine ya Simio hii na ngaja ati adoyo the mehaha Nimeanguza puti kama na witu na nigeza mwosho ni osho tura hetu kriye utukarete o kiara tu nigeza we utuike mbunuti wira wadhirikari kukuhoera wega na kama na witu karibu sana kwa kiti yako